الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، لكن ترى يشيرن نانا mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1440 katika darsa ya risala sifatu zawjati saliha tulifikia albabu rabi' fadlu azawjati saliha فضل يمك مما قال عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الدنيا كلها متاع. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna dunya kullaha mataa, ay mahallun lilistimtaa, hii dunia yote hii dunia ni sehemu ya starehe, wala siyo kumaanisha kuwa mtu aende akaitafute ile starehe, la tukhadhu ala qadri alhaja, mtu atachukua katika starehe za dunia ambazo hazikhalifu sheria kwa kadri ya vile anavyohitajia, wala sio kupita mipaka. Inna dunya kullaha mataun وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. نستريه بورا كتك استريه زا دنيا نمت كفاتا مكي مويما نمكي مويما هو نتومي صلى الله عليه وسلم أمي مويليزا sifa zake katika sehemu nyingi. Yule ambaye unapoingia nyumbani ufurahika kumuona, idha nadhara ilaiha asarratu, ukimtizama mke kama yule akufurahisha. Na anapotoka yule mume kutoka katika nyumba yake ana amani kutokamana na khiana, bimaana ajihifadhi. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Hizi ni sifa za wanawake wema ambao ni watiifu kwa waume zao, wanawake wanaojihifadhi hata ikiwa waume zao hawapo. Ukipata mwanamke wa namna hiyo aliyeshikamana na dini yake na ibada zake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa khairu mataa'i dunya almar'atu saliha, bora wa starehe za dunia ni kupata mwanamke mwema. وعن سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اربع من السعاده, mambo manne akiyapata mja katika hii dunia من السعاده. والمراد بالسعادة
saadat ad-dunya. Na hapa saada inaokusudiwa ni saada ya kidunia, kwa sababu saada ikija mutlaqan maana yake ni saada ya dunia wal akhirah. Lakini hapa kasema arba'un min as-saada, kafanya taqyid, hii ni saada tofauti. Saada ya dunia, furaha ya kidunia, min rahati al-abdan wa salahi al-hal, mwili wa mtu kupata pumbao na utulivu na hali yake kuwa nzuri akipata haya mambo ngapi? Manne. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo haya manne akaanza la kwanza kabisa, al-mar'atu salihah, akipata mwanamke mwema, basi biidhnillahi ta'ala mtu kama huyu tayari amepata mojawapo katika yale ambayo ni sababu ya furaha yake hapa duniani. Na bila shaka mwanamke mwema ni sababu ya furaha yule mume hapa duniani, akawa mwanamke kama yule ni mtiifu kwake yeye, mwanamke kama yule ajihifadhi anapokuwa mume wake hayupo, kwa hiyo moyo wake ukawa na utulivu akiwa ndani ya nyumba, na moyo wake una utulivu mume kama yule anapotoka nje ya nyumba. Hii ni katika saada. Walmaskanu alwasi'a, na nyumba pana ya kutosheleza, bimaana hata akijiliwa na wageni ana sehemu ya kuwapokea wageni wake, nyumba yake yamtosha yeye na mkewe na watoto wake. Hii ni katika saada. Waljaru salih, na jirani mwema, jirani mwema ambaye akikuona katika kheri hukuimiza katika ile kheri yako uendelee katika kheri, na akiona dosari na upungufu kwako wewe huficha ule upungufu akakwambia kwa siri upungufu wako na kukupa nasaha, jambo fulani mmeliona si zuri, badilisha, wa hakadha. Huyu jirani mwema, ukimpata jirani mwema kama huyu utaishi katika saada. Walmarkabu lhani, na kipando kizuri chenye kukustarehesha kinachokuchukua kutoka sehemu moja hadi nyingine. Na leo tuweza kuzungumzia magari, ukapata gari nzuri ambayo ya kufikisha kwa upesi ile sehemu unayotaka kuelekea, ukawa wastarehe katika kipando kama kile mpaka kule wendako. Hii ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Kinyume chake, wa arba'un min ash-shaqa, wal muradu bish-shaqa'i huna nakadu ad-dunya wa ta'abuha, ni zile tabu anazozipata mtu hapa duniani. Mambo manne. Aljaru su, jirani muovu. Jirani muovu ni mtu mbaya sana, waweza kutajwa mbele za watu kwa uzuri ukamwona kwa uovu wake, ah, yule namjua mimi jirani yake, nyinyi hamumjui, akazua uongo pale, huyo anakadha anakadha anakadha, akamharibia jina jirani yake, kamzungumza vibaya jirani yake, na udhia anazompa katika ule ujirani. Basi ni katika shaka, ukipata jirani mwovu utapata tabu.
والمرأة السوء na mwanamke muovu. Ukioa mwanamke muovu basi utapata shida katika maisha yako, si mtiifu ndani ya nyumba, hana raha yule mume ndani ya nyumba, anapotoka hana raha. Ndio ukaona baadhi ya watu waweza kuwaona watembea barabarani, mtu azungumza peke yake. Nini? Kwa maudhiko aliyoyapata ndani ya nyumba. Sasa iwakaa pia mahesabu, waweza kudhania mashaallah fulani ana tasbihi nyingi paka ndiani yeye aleta adhkar, kumbe si adhkar zile, ni yale malalamishi tu, alalamika kwa nafsi yake, kwa namna anavyopata tabu ndani ya nyumba. Mwanamke akiwa muovu ndani ya nyumba utapata tabu, ndugu yangu, huna raha. Allah tuepushe na wanawake kama hawa, huna raha kabisa. Katika mambo yanayotia dhiki katika dunia, mojawapo ni mwanamke muovu. Subhanallah, kuna wengine waishi na wake zao kwa sababu washazaa tu, sema nasubiri, lakini kama kungelikuwa na dua akifundishwa hufa, basi angeiomba hapo hapo, si afe huyu, angalau mpumue. Lakini hawezi kuatana naye kwa kuwa akiangalia hivi labda na watoto watano wa sita wa saba pale, lakini ile dhiki anaoishi nayo ndani ya nyumba atamani lau kama yule mwanamke atamuondokea. Na mwanamke kama huyu ni muovu sana, na tumezungumzia kuhusu hawa. Kwa ni katika mambo yanayotia dhiki ya kidunia, almar'atu su walmarkabu su, na kipando pia kibovu, ana gari bovu, humshughulisha hata pengine asahau adhkar katika gari lake. Akipanda afikiria nitafika salama huko nendako, akianza tu ehe, hiki ni kitu fulani, sio kitanifikisha hiki kweli, ama sen, mpaka amekuwa rafiki yake makanika. Yo, kuna watu rafiki zao makanika, yani huenda kila siku kule kutengeza kipando chake, kama ni pikipiki, kama ni gari, kila siku mpaka mjulikane, vipi ushakuja, ishaanza kuleta tena shida, ajua ile shida yake ni fulani. Kwa jambo kama hili pia latia dhiki kwa mtu. Hii ni katika dhiki ya kidunia kwa kweli. Walmaskanu dayiq, na nyumba ambayo ina dhiki, nyumba ambayo ina dhiki, bimaana nyumba ndogo, mtu atakuwa akili yake ifanye kazi, wageni wakija nitawaika wapi, pengine watoto wake hawalali vizuri ndani ya ile nyumba. Wako watu waishi namna hiyo, hasa majumba ya zamani watu walikuwa kiishi pengine mpaka chini ya mvungu wa kitanda kuna godoro watu ulala. Na hii kweli, si mzaha, watu waishi katika chumba kimoja, mama, baba, watoto wote chumba kimoja, mpaka wengine huketi chini ya kitanda ulala kule, ukiamka na pressure wewe zitapunguzwa hapo hapo, ukiamka hivi haraka haraka kutoka na kitanda utarudi taratibu, utoke taratibu, fanze adabu. Zamani ilikuwa namna hiyo. Nyumba yenye dhiki ni taabu. وروى ثوبان رضي الله عنه قال لما نزل في الفضة والذهب ما نزل. إلبشوكا كوس ذهب نفضة كيلك لتشوكا لشوكا آية والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Iliposhuka hii aya, masahaba wakawa na hofu kuhusu kuweka dhahabu na fedha. Ingawa baadaye iliposhuka aya au ziliposhuka aya za zaka, ikawa kama anavyosema Umar radhiyallahu anhu,
ما أدي زكاته فليس بكنز. Kile ambacho chatolewa zaka basi sio kanz, haisabiki katika nini, katika wale wanaoingia katika adhabu iliyotajwa katika hii aya, maadamu watolea adhabu zao zaka. Lakini mwanzo iliposhuka hii aya, masahaba wakaona hofu kuhusu kuweka dhahabu na fidha. Qalu fa ayu almali natakhidhu, basi tuwe na mali gani sisi, tuweke mali gani? Ala Umar, fa ana u'limu lakum dhalika, mimi nitawajulisha hilo, nitawajulisha mali gani mweke. Fa awdha ala ba'irihi, ay asra'a ba'iruhu rakiban alayhi, kaenda na ngamia wake haraka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa adraka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ana fi atharihi, thawbana sema akamdiriki mtume sallam na mimi niko nyuma namfuata. Fa qala ya rasulullah ayul mali natakhidhu, ya rasulullah tuweke mali gani sisi. فقال امتم صلى الله عليه وسلم جواب لك يا كليتو تفوت كبيس نظير والبوليزية ما صحابة فسابو يومهيم ويكتك تكيز غمزة ليتخذ أحدكم قلبا شاكرا أتقولي مجوين مويو وينيك شكور كم شكور الله سبحانه وتعالى ونعما بالي بالي ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Walisanan dhakira, na ulimi wenye kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Irhamkum. Na ibada ya dhikr ni ibada sahali sana, ingawa ukitaka kujua kuwa mambo hayendi isipokuwa kwa taufiki Allah subhanahu wa ta'ala, tizama ibada ya dhikr. Ni wangapi ambao wameafikishwa kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala? Na hili mara nyingi mmelitaja, na hapa sio mahala pake. Ashahid wa zaujatan mu'mina, na pia achukulie mmoja wenu mke muumini. تعين أحدكم على أمر الآخرة, أتكيم سيديا مجوين كتك جنبلاك لآخرة. وكم باتم كهوي وجو يمتوم صلى الله عليه وسلم أكوان بياني كنز كي انجريزا وسيماني تريجر, منامك أمبايا أكو سيديا ويوي كواجيديا آخرة ياكو, والله ni neema kubwa amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwanamke anayemwelekeza mumewe katika yale ambayo ni ya kheri kwake duniani na akhera, hii ni neema. Ni wangapi katika watu ambao sisi tuwajua walikuwa ni watu tu wamepotea potea humu duniani, lakini baada ya kuoa, walipooa na kuingia katika maisha ya ndoa, subhanallah, wakabadilika kabisa maisha yao. Ukawaona swala kwa jamaa hawakosi. Watu hawa katika mambo ya khiri wako mbele. Ukitizama kwa makini wakuta kuwa athari hii imetokamana na yule mwanamke mwema aliyemwoa, ikawa ni sababu ya kumuongoza yeye katika khiri. Kwa mwanamke akiwa mwema ni kanz, usiwache, ishikilie vizuri, ni bora kuliko dhahab na fedha, ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hiyo. Kinyume chake ni mwanamke ambaye daima amvutia mumewe katika mambo ya kidunia na mambo ya kuisahau akhira.
mazungumzo yake yote na fikra zake zote afikiria dunia peke yake na hawa wako pia wengi. Moja mbili twende zetu bwana, wapi? Dubai, tukatembee. Hakwambii twende umra huyo hata siku moja, kwambia twende zetu umra tukafanya umra, twende zetu haji. Ah, taabu kule, taabu. Kwa hivyo twende wapi bwana? Twende zetu Dubai sisi bwana, tukapumzike, aende kule akastarehe arudi zake. Hajaketi wiki moja wiki mbili, twende zetu cottage tukastarehe. Ya pili hiyo, apelekwa arudi. Nataka kwenda kuswali alfajiri bwana jamaa. Ah, giza saizi bwana, hatari. Wewe swali tu hapa ulale. Yani balaa chungu nzima, hasaidii chochote katika akhira. Waona wazi huyo yuandidimiza huyo, mimi mwenyewe ndio huyo, kisha mwenzangu anizidishia. Na kuona siku hizi unkuwa sunna nyingi, na kuona mwekaweka ndevu hapo na kuvaa nguo fupi fupi hizo, haya mambo yakianza alafu toa mke wa pili wewe. Unaona maneno kama haya ndio yasikia kwa mwanamke muovu ambaye amuona mume wake aelekea katika akhira, katika kufanya mambo ya kheri, yeye ndiye wa kwanza kutaka kumdidimiza katika dunia. Haya pia yafanyika. Kuna ikhwa walipoanza iltizam na kushikamana na sunna, wake zao waliomba talaka. Kwa nini ashikamana na sunna? Kwa nini amuamrisha mkewe avae nguo au vazi la stara, ajistiri vizuri? Mke wangu jistiri vizuri, kumbe hivi haifai. Au nzidi unkuwa mswaliina sana wewe, amusho ama ishami siyawezi wewe, mwisho ni wate. Kama huyu akishakwambia hivyo, basi ni neema Allah amekuletea, mpe nasaha. Hataki, basi billati ya ahsan faimsakum bima'rufin au tasrih bi ihsan, Allah atakupa khairi kuliko. Kwa hivyo mwanamke mu'mina anayekusaidia katika jambo lako la akhira ni neema na ni kanz, shikamana nayo usiiwache. قال والزوجة الصالحة هي التي أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالظفر بها من أول الطريق. هو يمكن مما ndiye yule ambaye mtume صلى الله عليه وسلم ametuhusia kujishindia na kuchukua mke kama huyu mwema mwanzo kabla ya mtu kuingia katika nini, katika ndoa. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تنكح المرأة لأربع. Mara nyingi watu wanapooa huoa mwanamke kwa ajili ya mambo haya manne. Wala hadithi haimaanishi kuwa mwanamke huolewa kwa mambo manne, yaani ukipata lolote katika hili ukioa basi ni sawa. Wanawake mara nyingi huolewa, na wale wenye kuoa hulenga mambo haya manne. Limaliha, wengine huoa kwa sababu mtoto wa kike yule atoka katika familia ambayo ina mali. Akitizama yule mtu mzima, babake amekuwa mtu mzima, karibuni yuenda huyo. Ama mgonjwa yule, karibuni yuenda yule. Kwa hivyo akirithi huyu mtoto wa kike, mimi nitakuwa nishamaliza tabu zangu za kutafuta tafuta. Pengine atapewa nyumba, atapewa kampuni fulani, ama jambo lolote lile la kidunia. Kwa hivyo atakuwa na mali. Limaliha, wako hao. Walihasabiha, na wengine huoa kwa sababu ya heshima ya familia ya yule mtoto wa kike, haswa ikiwa mtu familia yake pengine
au kabila lake pingine aona halina hadhi kubwa kama lila yule mke. Kwa hivyo akioa ile heshima yake itapanda juu mbele za watu. Fulani bwana ameoa familia fulani, mashaallah. Haiwezekani kuwa mikubaliwa familia ile isipokuwa ni mtu na ihtiram zake na nini, ikawa ile heshima yake itakuja juu. Wako watu ufanya kwa ajili ya hivyo. Wajamaliha, na kuna wale ambao hufuata uzuri. Mwanamke mzuri na sura nzuri, basi akaenda akaoa kwa ajili ya ule uzuri aliouona. Na uzuri wategemea mtu, uzuri wategemea yule mtu. Kuna kizuri kwa mwingine, kwa mwingine si kizuri. Kwa yeye anaviona, ameona uzuri pale, kwa hivyo aufuata ule uzuri aliyeuona pale, na mwingine asiuone ule uzuri, kwa sababu ule uzuri ni ule mtu anayependa ndio huona ule uzuri ama si uzuri. Mtume sallama akasema walidiniha, na kuna wale wanaooa wanawake kwa ajili ya dini yao, namna alivyoshikamana na dini yule mtoto wa kike. Na hapa nishawahi kuwakumbusha vijana kuwa mwanamke mwenye dini haimaanishi aliyesoma mpaka jamia katika masomo ya dini, ama ambaye amesoma kiwango fulani katika masomo ya dini. La, sio maana ya dini. Mwanamke aliye na dini yake ni yule anayefuata dini yake, aswali kwa wakati wake, afunga mwezi wa Ramadhani, mwanamke mtiifu kwa wazazi wake, aamiliana na wenzake kwa uzuri. Ama tukizungumzia usomi, basi wapo wasomi ambao hawana dini, lakini akiambiwa hebu toa darasa hapa, masha Allah, aweza kukupangia zile aya na ahadith mpaka ukafurahi. Akawatolea wenzake darasa kwa uzuri kabisa, lakini ukija katika miamala yake ndani ya nyumba na mumewe, si yule anayezungumza pale watini wa umezeno, akija huku yeye mwenyewe asiya. Kwa huyu haambiwi ana dini, huyu aambiwa ansoma dini. Kuna tofauti baina ya kusoma dini na kuna tofauti ya mtu anayeifuata dini. Hivi ni vitu viwili tofauti na ni muhimu sana kueleweka. So vijana sisi, mimi nitaka yule ambaye ashamaliza sana hivi, yule atakuwa na dini yake. Uongo. Aliyekwambia hivyo muongo. Anenda tafute hivyo. Ikiwa utatafuta kwa mantiki hayo kuwa huyu amemaliza sana basi ana dini yake, nenda kajaribu. Kisha utakuja hapo niambie bwana nakupa mkono siku zile usema kweli eh. Tangu na hapo tushawaona ambao walikwenda kwa misingi hayo na wakapata tabu sana katika maisha yao. Aweza kuwa mwanamke ni amia, hakusoma dini isipokuwa uchache tu, ajua swala yake maskini, ajua saumu yake. Akiingia ndani ya nyumba ukawa wewe ndio wamfunza moja mbili tatu pole pole, lakini ikawa ni kheri kuliko yule ambaye pengine aweza kuwa amesoma sana dini. Ukimwambia mke wangu usitoke, sikuruhusu utoke. Kwa nini? Sina wewe pia unasoma dini? Umwambia ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Yeye akwambia wa amruhum shura bainahum. Aweka aya mahali sipaki. Mahali sipaki. Akakuwekea pale. Au akakutafutia shubuhat za kikardhawi kardhawi hivi akakutilia pia pale ndani. Mpikie chai mke wangu, hilo bwana mimi si wajibu wangu. Wajibu wako ni nini wewe? Ningezungumza maneno mngesema atukana shekhe. Wewe wajibu wako ni nini wewe? Ikiwa ni starehe, kwenda na starehe ni mume tu, wewe hustarehe. Yaani wewe unaolewa kwa ajili ya starehe tu peke yake, sio? Hivi tuko hivi vimetokea wapi hivi?
Kwa hivyo mwanamke akiwa hana dini ni taabu katika maisha ya mtu. Na Mtume صلى الله عليه وسلم akasema fadhfar bi dhati ad-din taribat yadaka. Taribat yadaka kalimatun المراد منها الحث والتحريض ما قصديه yake ni kuhimizwa yani mtafute huyu mwenye dini huyu na yataka ufahamu kitu kimoja pale unapochagua mke ndipo pale unapoanza kuwalea watoto wako sio mafahamu bimaana uislamu umemshughulikia mtoto kabla wewe hujaoa umtafutie yule mtoto wako atakayezaliwa mama atakayemlea awe ni mama ambaye ana dini yake kwa sababu yule mtoto atakayezaliwa wakati mwingi atakuwa na yule mama kwa hiyo yule mama hana dini basi pole ndugu yangu utapata taabu sana katika maisha yako utapata taabu fadhfar bidhati dini na nyinyi waume mnaotafuta watoto wa kike wenye dini mnazo hizo dini kuna wengine machabi chabi tu wako huku mitaani tu marungi sio ni mimi nataka mwenye dini bwana wewe jitu la marungi na bangi wewe unataka dini gani wewe vipi upewe mtoto wa kike mwenye dini wakati wewe hutaki kushikamana na dini Hii dini si kwa mwanamke peke yake na wewe mwanamume shikamana dini yako. Na wale wa familia za wanawake wasiangalie yule mume anavyokuja kuwa ateme kuja na gari jipya, huyo ankodisha. Wengine ukodisha magari aso akienda kuposa. Kuna kuja jigari kubwa. Ationa basi wakiliona wale watashtuka. Nikija kwa miguu hivi hivi nitadharauliwa. Kwa hivyo akaja pale akajifanya eti hivi vile. Kanzu yake moja ile mpya labda huivaa siku ya Eid ndio hiyo siku hiyo akaivaa ifanya kuna kama yeye ah mchunguzeni huyo pia kama vile yeye anavyosema mimi nitaka nimchunguze huyo nimchunguze yule binti eh manake wazazi wake wakija pale sema tulimchunguza tukaona huyo ndio yuamfaa mtoto wetu na yeye pia subiri subiri na sisi tuchunguze tuangalie kwa yuamfaa binti yetu Kuna wale ambao wakiambiwa tunawe wachunguzwa huyo harudi tena huyo. Mimi nishawaona. Akaambiwa haka wewe sasa wewe pia utachunguzwa tupe kama wiki mbili kisha tutakupa jawabu. Wakianza tukuulizwa marafiki zake vipi kuhusu bwana fulani? Amekuja nyumba fulani hivi na hivi. Ah wale bwana kazi yao kuchunguza watu tu. Ah si wewe pia ulimchunguza binti ya watu ukasema ana dini, ana akhlaqi sio? Na wewe pia acha tukuchunguze. Kwa pande zote mbili. Usiseme kuwa nataka mwanamke ambaye ana dini wakati wewe hukushikamana na dini yako. Fadhfar bi dhati ad-dini taribat yadaka. Anza basi. Mwanzo shikamana wewe na dini yako kisha utafuta na ukishikamana na dini yako kama yule mwanamke ana dini ukienda tu kule kwao atakufukuza. Ah yule mimi si mwezi yule makanzu mafupi sijui ndevu ndevu sijui nini. Basi ujue huyo Allah kukukadiria hana dini achana naye Allah atakupa mwenye dini na muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akupe waheri qala al-hafiz fi al-fath kumalizia na maneno al-hafiz katika fath al-bari wal-ma'na anna al-la'iqa bidh-dini wal-muru'a maana yake ni kwa kinacholingana na mwanamume mwenye dini na murua ingia ndani yake kila jambo zuri analosifiwa mwanadamu kuwa nalo ana tabia nzuri aamiliana na watu vizuri lile linalolingana na yeye ayakuna ad-din matmaha nadharihi fi kulli shay'in iwe dini ndio anachokitizama katika kila jambo lake mwenye dini iwe dini ndio anaoitizama katika kila jambo lake لا سيما فيما تطول صحبته حسو يله ambaye kusuhubiana naye kutachukua muda mrefu sababu ni mke huyo utaishi naye maisha mpaka kuondoka duniani kwa hapa atafuta mwenye dini
قال فأمره النبي صلى الله عليه وسلم بتحصيل صاحبة الدين الذي هو غاية البغية. متوم صلى الله عليه وسلم أكموامريشا أمباتي منامك من يديني وسباب ديو مالين وهاسوا أنا وتكيكنا متوك يفواتا akipata mwenye dini basi biidhnillahi ta'ala atamsaidia katika mambo mengi sana na atastarehe katika maisha yake ya dunia na itakuwa ni sababu ya yeye kufaulu kesho akhira. Upande wa wanawake, hii ndio fadhila ya mume wako kupata mwanamke mwema. Akipata mwanamke mwema basi ni neema kubwa. Kwa hiyo kwa wanawake, ikiwa huna sifa za mwanamke mwema, badilika, badilika dadangu, badilika. Hii dunia ni mapito bwana, si sehemu hapa ya kuleta vishindo. Oh, mimi nitamuonyesha yule, mimi nitamuonyesha huyu. Na biidhni Allahi ta'ala tukuja kueleza insha Allah katika vikao vitakavyokuja sifatu azawjati saliha. Sasa zile sifa zenyewe ambazo akiwa nazo mwanamke huyo aisabika kuwa ni mke mwema, hayo tutakuja kuzungumzia insha Allah ta'ala katika vikao vitakavyofuata insha Allah. Naktafi bihadha alqadr. والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.